kazi mulipatia Uhuru Kenyatta kama rais wetu, mimi kama msaidizi wake nitahakikisha ya kwamba hakuna kazi itazembea, hakuna kazi itabaki nyuma. Kazi zote ya barabara, ya stima, ya maji, kusomesha watoto wetu, nitahakikisha kwamba kama msaidizi wa rais ninamsaidia ili aweze kutekeleza kazi hiyo, kwa sababu amepewa jukumu hilo na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Na wale wengine wote ambao wanafikiri ya kwamba wanaweza kuleta confusion, wajue ya kwamba hakuna confusion katika Jubilee. Jubilee ni chama ambayo tuliunda kwa mapenzi ya Mungu na kulenga kuunganisha Wakenya na kufanya mambo ya maendeleo. Sisi hatuna story ama ni aje watu wa Nyandarua. Sina namna hiyo. Na kwa hivyo mjue. Unajua kuna mambo mengi watu wanajaza kwa magazeti, watu wanajaza kwenye runinga, wanajaza kwenye maredio, wanajaza kwenye mitandao. Ati hakuna kazi Jubilee imefanya. Ati ile kazi imeendelea tu katika Kenya hii ni wizi. Mimi nataka niwaeleze hawa. Barabara tumejenga Kenya hii. Watu wa Nyandarua hii ni mashahidi. Technical training imejengwa hata ile ya Nyandarua iko tayari. Sitima imeunganishwa Kenya hii. Maji ndio hiyo inatembea katika Kenya hii. Wale watu ambao wanasumbuka wakisema ya kwamba hakuna kazi Jubilee wamefanya ni watu ambao hawana mpango, hawana vision, hawana maono ya kupeleka Kenya mahali popote.